ndio muwe na soko ya sawa sawa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Vile vile hapa nimeambiwa town yenu hii barabara hakuna. So huyu contractor mwenye anafanya hapa vile vile ajenge barabara za hapa town. Hii town Kamwangi hii mpaka ikae imekuwa kama town. Ikaje kukaa kama kijiji. Ama namna gani? Wewe Mbogwa umesikia? Injinia kwa wapi Mbogwa? Hii barabara ya Kamwangi hapa barabara iko kama kilomita 2-3 tengeneza. Ndio hawa watu wasikue wanakanyaga matope wakiwa katika town. Ndio. So vile vile hapa nimeambiwa kwamba hamuna maji. Na ndio mama wetu Alice amekuja na contractor awatengenezee maji ndani ya wiki 2 mtakuwa mnakunywa maji hapa. So namna hiyo waziri, tumekubaliana? Sawa sawa. 2 weeks maji ya hao watu soko hapa kuwe na maji na hata watu wa kijiji hapa wapate maji. Tunaelewana jameni? Vile vile mbali na hii soko yenu ya Kamwangi, tunawajengea soko ingine pale Gakoe. Tunawajengea soko ingine pale Gatukoyo. Na tunataka tuhakikishe hapa Kiambu tumekubaliana tunajenga soko zingine 20. Kwa sababu tulikubaliana na mama mboga ya kwamba hata na yeye atafanya kazi mahali kuna mahali kuna heshima, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali kuna usafi, kwa sababu kazi ni kazi. Nego kana tiguo? Si namna hiyo? Kwa hivyo tumekubaliana na county government ya hapa Kiambu ya kwamba tutashirikiana national government na county government tuhakikisha kwamba soko 20 inajengwa Kiambu. Tayari soko 11 tumetangaza kandarasi ya ujenzi, tunatafuta contractors na wataanza ndani ya mwaka moja hiyo soko yote itakuwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Ndio mama mboga na wafanyabiashara wale wengine wote wafanye kazi mahali pana stima, iko maji, iko usafi na mahali ambapo iko na heshima, kwa sababu tunakubaliana kazi ni kazi. Tumeelewana jameni? Vile vile tulikubaliana lazima tupange ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Vijana wa hapa Kiambu mko? Na ndio sababu mimi nitarudi hapa Desemba, miezi miwili ijayo, tunakuja kuanzisha nyumba zingine 10,000 ya kujengwa hapa Kiambu County. Wewe bwana Matangi fanya kazi na wizara ya housing, si ndio? Hapa ile mashamba ya serikali mahali tunataka kujenga manyumba, kuna watu wameenda kutengeneza titles ya ukora. Kuna watu wameenda pale wanajaribu kupanga mambo ya kugrab hiyo mashamba. Mimi nataka niambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevambia shamba ya serikali wamekwama pale waondolewe. Sisi tunataka kujenga manyumba, hawa wananchi wapate nyumba kwa bei nafuu, kwa sababu tunataka kuondoa slums na tunataka kila mwananchi aishi mahali pana heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kulipa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Ile nyumba inalipiwa saa hii shilingi 20,000, tunataka kuleta chini mpaka shilingi 5,000-6,000, na hiyo nyumba unaweza kulipa mortgage baada ya miaka 15-20, nyumba inakuwa yako. Tunaelewana jameni? So bwana wa Matangi na county government, mpange maneno vile tulikubaliana. Regional commissioner, wale watu wote wamekalia shamba ya serikali mahali tunataka kufanya affordable housing watoke mara moja. Na nyinyi vijana mjipange, kwa sababu hizo nyumba 10,000 tunaanzisha Desemba. Ile nilikuja kuanzisha pale Ruiru saa hii imefika 50%, na nilikuja kuanzisha miezi 3 iliyopita. Hii 10,000 tunakuja kuanzisha hapa Kiambu. Nyinyi vijana wa Kiambu mkuwe tayari, nyinyi ndio mtajenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana karibu 20,000. Tumetangaza kandarasi, tumeweka hapa shilingi milioni 50, lakini nimekuja nikapima milioni 50 haitoshi vile nime